Ligi ya Copa Coca Cola kwa wachezaji usizidi umri wa miaka 17 ilingoananga weekend iliyopita katika kaunti ya 8 za humu nchini. Kaunti hizo ni Laikipia, Garissa, Kakamega, Murang'a, Migori, Tana River, Trans Nzoia na Kericho. Mjini Makuyu katika kaunti ya Murang'a, timu ya Nginda Girls ililaza Mumbi Girls kwa mabao 6 kwa nunge kupitia mchezaji Lucy Kihumbi, Mary Gichuhi, Charity Adaraida na Maureen Wangui aliyefunga matatu. Upande wa wavulana, timu ya chuo cha upili cha Gesha Njiru ililaza ile ya Njumbi kwa mabao 3-2 kwenye mechi iliyobua upinzani mkali. Kwingineko ni kwamba Gituru High ililaza Kayumi Boys kwa mabao 7 bila jibu, huku wiki ijayo kivumbi kitaelekea katika kaunti za Kiambu, Nairobi, Uasin Gishu, Baringo, Siaya, Lamu, Nyeri, Meru, Kisii. Katika kaunti ya Kakamega, timu ya Soweto ililaza timu ya Mwamba FC na kuibuka mabingwa wa kombe la maliza umaskini. Kando na ushindi, timu ya Soweto ilituzwa shilingi 50,000 huku Mwamba iliyomaliza ya pili ikipata 30,000. Ah! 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 Ah!